Asante sana kwa majina ni Kidero Jasuba Ward Fangano. Team Kashagwa. Team Kashagwa. Yeah. Hata mniue sitoki. Sitoki kwa Kashagwa. Mimi mniue. Nataka kuambia nimesikia umeleta hapa sijui team discipline. Nataka niambie joko kwanza. Kama unataka mimi ningie kwa hiyo timu yako. Kwanza endo discipline wewe governor wa Mombasa awache kununua guns wa rep watoto wa watu. Ukishamfanyia discipline ndio ukuje mimi kama Kidero nipatie discipline. Alafu ya pili nani? Anaitwa nani Joho? Kama unataka nikuje kwa discipline yako, kwanza acha kuuzia watoto wa nini huko dawa za kulevia. Ukiwaacha mimi nitakuwa mmoja wapo. Na mimi nataka niambie nilisikia mtu akileta hapa mada ati Deputy President atoke kwa kiti. Akitoka nini nitafanyika? Mimi nataka niwaambie for free. Unaona hii Kenya. Unaona kwa hii serikali ya William Samoei Ruto. Tuko na watu wangapi? Watu watatu. Tuko na makanga, tuko na driver na tuko na mechanic. Na mimi nishafanya kazi ya garage. Najuanga gari kiharibika. Wanapelekanga kwa mechanic. Alafu mechanic akimaliza, driver anachukua na test gari. Sasa mimi nataka kusema hivi. Kabla ya conductor hajaenda, makanga na nini? Na mechanic na driver ndio waende. Ndio mechanic ndio makanga wafuate baadaye. Which means najaribu kusema hivi, William Samoei Ruto na ndugu yake mtapeli waende nyumbani. Waende nyumbani wao ndio wenye wako na hiyo gari. Huyu mwenye wanataka kutoa ni ule mtu anafanya tu kazi kama mtu wa mkono. Which means wenye wamesimamia hii government ya Kenya, Raila Amolo Odinga na William Samoei Ruto. Na mimi nataka niambie Raila Amolo Odinga for free. Na simuogopi kumwambia. Ani Raila Amolo Odinga heshima yote yenye wa Kenya wamekupatia. Ani watu wa nje wamekupatia. Ani una support airport iuzwe. Raila Amolo Odinga. Alafu mtu anakuja hapa na kuita terengenye. Terengenye maka pier. Terengenye inamaanisha mama mwenye. Wacha nikuambie. Usidanganyane hapa. Bwana msipochunga huyo Raila Amolo Odinga, atauza hata Nyanza. Atauza hata Nyanza. Kwa sababu mimi nilikuwa nafikiria Raila Amolo Odinga atakuja kutetea Adani asiingie Kenya. Lakini Raila Amolo Odinga ashakula kitita ya pesa. Ashakubali Adani aingie Kenya. Alafu mtu anakuja hapa anasema Raila akisema nafuata Raila. Mimi hata nikufe siwezi fuata Raila Amolo Odinga. Kama watu wameisha hii Kenya, tafadhali nibaki kivi yangu. Bwana huyu mzee anapeleka Kenya mahali pabaya na anafaa ambiwe. Na huyu wajaluo bwana, nyinyi mlipatiwa nini? Mlipatiwa nini na huyu mzee? Ati mzee anafanya kitu mbaya mnamfuata? Ani mlinanua na huyu mzee? Bwana, zaidi za wakati mnavaa mtumia akili. Wewe ni mluyu. Mimi nafikiria vijana wa saa hii, si vijana wa 27. Ani vijana wa saa hii bado mnataka kwenda kung'oa reli na mnang'oa reli alafu kikuwa na beba. Mko na akili kweli? Wakati wa kitu wa kibila walikuwa wanang'oa reli ni watu wakikuwa nenda wanauza. Wewe nani ako na akili? Si ni kigunda ako na akili? Jana kikuwa nilikuwa nagawa hapa unga. Kwa nini mkalea kuja kugawa hapa unga? Januli alikuwa unga. Kwa nini Raila kuleta hapa kwa unga? Watu walipatiwa unga hapa jana. Nusu walichukua. Mimi nataka niambie. Mimi nataka niambie. Wale na wajaluo walionaonyesha hapa sawa. Alafu nasema watu wakikuni watu wa nini? Hadi huyo mkikuwa natafutia hapa kwa watu kazi, wataki kwenda kazi. Wanataka kutaputap. Bwana mwacheni na mambo ya kutaputap, mchukue kazi ya huyu kikuwa ameleta hapa. Na mimi nataka niambie venye songa songa amesema. Hakuna mtu mwenye ako na roho nzuri kama Kikuyu. Kikuyu hata mkifanya naye deal, atafunika deal. Lakini nikuulize swali. Wewe ufanye deal na Mjaluo. Mjaluo ni msaliti. Ni msaliti, ni kama ndugu baba yenu, wewe ni msaliti. Amesaliti Kenya. Mimi nataka niambie wa Kenya, mfungue macho. Huyu mzee ataweka kwa shimo. Ukifanya deal na yeye Jaluo. Tunaona Raila alifanya deal na wenzake wa kina Kalonzo. Wameacha kina Kalonzo, yeye ameenda kukula. Sasa yeye ndiye amekalia kwa kiti ya Kashego na matako mbili. Mimi nataka nikuambie hiyo matako itakatwa round hii. Hata kwa watu kudanganya. Mimi nataka nikuambie matako round hii itakatwa. Utu umetuzoea. Umetuzoea wewe mzee. Na mimi hata mniue, siku moja nitakutana na nyinyi mbinguni. Na mimi najua siku nitaenda mbinguni. Nikipata Raila kwa mlango ya nini ya mbinguni, mimi narudi jahanamu nichomeke. Siwezi kwenda na mzee atatupeleka kwa shimo. Mimi siwezi. Mimi narudi jahanamu. Na mimi nataka niambie wajaluo,
Mwaje kufuata kufuata Raila. Babu wako hapa. Babu kijana mwenye amesoma kijana mdogo. Mwaje kufuata huyu mzee atauza Kenya malize. Na sasa wale watu wa ODM, hii vita hii kwa vita yenu. Hii vita ilikuwa ya watu wa UDA. Tusidanganyane. Mimi nataka niambie watu wa ODM. Ukienda kwa nyumba ya mtu, ngoji upigie, upigiwe karibu. Waje kuingia tu kwa sitting room, hadi kwa bedroom unaenda kuangalia wenye bibi ya mtu amejivaa. Bwana mwache hiyo tabia watu wa ODM. Mimi nataka niambie MP wenye wanataka kupeleka Kashago nyumbani. Mkimalizana na Kashagwa, Kashagwa kija aspo impichiwa, nyinyi pia mtu tunadili na nyinyi. Nikimalizia Kashago, hata wewe tumekutetea kutishi tu kwa watu hapa. Vijana wangapi? Watano. Niko na mimi Kidero, niko na Songa, niko na kama wa Kisumu, niko na mjukuu mkubwa wetu, na tuko na nani? Oria, na tuko na Deno. Sisi ndio tunakufuata. Hata sasa tuwezi enda kwa nyumba. Kashago kama uwezi. Nasikia watu wanasema tukitoka hapo wanatuua. Unataka tukuwe nani atakutetea? Kama Kashago hawezi tunafika tu. Na mimi nataka niambie. Mimi nataka niambie Kashago popote huko. Kirakati Kashago popote huko. Mimi nataka nikuambie. Kuna watu wengine na kuanga hapa matapeli. Wasikuja tu wanakutetea. Usipoona huyu au usiponiona, wao ni wezi. Wao ni wezi kama viongozi wao. Huyu ama huyu ama huyu. Wao ndio na huyu. Lakini ukiona mandevu mwingine ako na mandevu hivi. Ukiona ushika. Ushika wale. Wale. Sasa mimi nataka kuambia Kashago, fanya ile kitu kwenye wakikuwa na fanya. Cheza na mpesa, cheza na bank. Ndio sasa tuongee. Asante. Kama Kashago hawezi kulisha.